kwa sababu umesema mambo ya uongo. Kuna haja ya kuambia watu nataka kukuua? Si mmenitusi miaka karibu miaka tatu. Kuna mtu amewaguza. Hiyo miaka mitatu nimekuwa kwa kiti. Sindikuwa na uwezo. Na sina uwezo ndio niko na time ya kukutafuta. Piga story yako, uza sera zako, wachana na mimi. Mimi nafanya kazi yangu, nimalize. Ninyi muende muombe kura. Wananchi wakiwapatia sawa, wakiwanyima, twende nyumbani pamoja. Shida iko wapi? Si dunia itaendelea. Yeah. So ladies and gentlemen, let us be calm.